unashangaza Baba, hukumu zako ni za haki na kweli Baba. Sodoma na Gomora kwa moto uliangamiza. Kipindi cha Nuhu ulimeza watu na maji. Mungu unatisha. Farao na jeshi lake walidhani wanakuweza, ukameza na wao. Hey, unashangaza, unashangaza Mungu, unashangaza Baba. Mimi naogopa, nakuogopa Mungu wangu, Mungu wangu, nakuogopa Mungu wangu, nakuogopa Mungu wangu, nakuogopa Baba yangu, unatisha sana Mungu wangu, nakuogopa Mungu wangu, matendo yako yanatisha kama nini Mungu wangu, unatisha sana Yesu wangu, nakuogopa Mungu wangu, kazi zako zashangaza sana Baba yangu, Mungu Mungu, nakuogopa Mungu wangu. Wewe ni Mungu mkuu, Mungu wa matendo makuu, moto ulao usiyeshindwa na jambo lolote. Baba, Baba, katika tanuru la moto walitupwa watatu, wewe ukaja ukawa wanne, ukawaficha na moto. Hawakuungua, hawakuteketea, ukawaondoa kwenye matarajio ya maadui. Lazaro siku 4 kaburini, lakini wewe ulimwita kwa sauti moja, Lazaro, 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 toka nje rafiki yangu. Wale manabii 450 wa Yezebeli uliwakatakata kupitia Elia. Mungu unatisha.